Kaunti iko na ranchi mingi sana. Sahi nimeweka mguu, ninangangana, ninataka kila ranch ikae na title deed. Lakini pia ninaomba wenye ranch wafungue milango kwa wakitina wenye wanataka pia kujiunga na ranches hizo. Najua changamoto ziko, lakini hizo tutatatua kila kuchao. La muhimu, kwa investor yoyote mwenye anaingizwa kwa ranch yoyote, jambo la kwanza, heshima kwa Wataita na Wataveta. Jambo la pili, kwa mambo ya vibarua na kazi, hatutaki watu wetu kunyanyaso. Tunataka percentage kubwa iwe ni watu wenye wako karibu na ranch, alafu ikibaki percentage nyingine, Taita Taveta ni yetu sote. Nataka ni waombe, musiweke siasa kwa ranch. Siasa ziwe nje ya ranch. Mtu kama ni mwanasiasa, aende kwa ulingo wa siasa, apambane na wanasiasa. Hii ranch ni yetu sote. Waveruga wako ndani katika ranch, Wambale wako kwa ranch, Wundanyi wako kwa ranch, Wumingu wako kwa ranch, Wundanyi wako kwa ranch, Mugange na Mwanda wako kwa ranch. Hebu tuwape heshima kama members wa Kishushe Ranch. Sio za atoso zote mkisimama mnasitaka ati title deed ivunjwe, hii shamba tupatie mtalima nyinyi. Hao watu wa Mugange ndio watalima. Kwa hivyo ni heri tukubali tujue kuishi na wao. Sote tupendane na tuache ule ubinafsi. Nimepata oda ya mbuzi 1030 na kondoo 1030 by tarehe 15 ziwe poti Mombasa, zinaenda Oman. Vadavida na Vataveta. Mburi reko hao, ngondi reko hao, ni changamoto, turudi mashambani, tujaze mifugo ili tujiendeleze.